Mambo vipi majamaa? Cheki. Umse amekuwa kitalk trash sana. Naitwa by the introduction kidogo. Mimi to Elvis. Dida pale leo nataka kuleta kijana challenge 60 eggs tunapiga roll 30-30. Amekuwa kini challenge sana. Na leo jo acha tujue nani ndo anaweza. Aanze katambe mzee. Iende. Unapiga ngapi? Mae ni 30. 30 after 30 Udamada. After 30 Udamada. Cheki buda. Na kuna wase by the way job yetu wamekuwa kini doubt sana. Kwanza kuna mse mgini anaitwa Dog Day. Kwanza mtu anaitwa aje Dog Day. Pole pole tu buda esi. Simu sukuwe mpole. He's on my... Umbe ama na haraka na tatafika tu sahi. Kwanza hiyo ndo iko hapo. Tuweke do. Hizi ni mayangapi kwanza? Cheki, tuna minus 230 na hizi vizenye ziko kwa space. Tuweke do. Tautantano. Uko serious tuweke do. Tautantano, boss. Isonge. Cheki, tuweke do. Umeko... Unaona ukikula haraka. Tuweke do. Buda usiseme, usinipigie ukisema unalala njaa leo. Tuweke do. Ndio mtani wangu. Kwanza hii acha tu. Ndio hiyo. Shika yangu afisa. Eh, mimi na koroga. Hizi ngapi? Pesa yote huko. Zimeisha. Pole pole usinyongwe mzee. Inka breakfast kwangu mzee. Light work mzee. Ukiumwa tumbo, usiende ino. Enda tu usi. Kaende buda. Ukiumwa na tumbo tu usiende. Usi. Eh, buda juni unapakua, unakunywa unamwaga. Usi hapa uruko. Alam, CC jokes. Umse amemaliza tu roho moja. Mimi niko roho ya ngapi? Ile waba jo imeitisha waba. Waba ndo ile mtu wangu Farhan pale. Unapita ngata ukiongea. Swafe. Pita tu hivyo. Maisha imekuwa ngumu kwako. Maisha imekuwa ngumu kwako sio? Naam, kisho. Ili roho ya ngapi? Tatu. Roho ni ngapi? Tatu mzee. Ibo tano mzee. Leo give on. Shika ta hii. Kijana leo atalala njaa. Chuvi. Wapati chuvi. Ya. Abu kwanza nataka kitu. Maji. Nipati yu maji. Nipe maji. Ay, umseju wa kunyi. Umelemewa? Hey, uita wana itaji pose. Ah, kuna tukipose. Kamera. Leo tamea vifaranga kwa tumbo. Cheki. Naweza endelea lakini na tayari nikaanishashinda lakini roho nyingine mtu wangu. Niko poa. Ah, roho nyingine baba. Roho nyingine. Challenge. Ai buda wewe hata ufai kunywa. Umse hata vomit mara leo. Buda, bopi yako tano imeenda kitambo.
Kitambo, mzee, hii ni roho yangu ngapi? Na watu walikuwa wanasema siwezi kunywa mayai 30. Ndio roho group. Cheki, zingine tu. Ndio. Umeo matik. Ndio matik. Maji. Ah, yume kunywa nayo. Mimi kwa sasa ndo nakufa zi. Bogtani zi nimekubali. Haiwezi enda, nimekubali. Mimi naenda. Nimekubali. Ah, mimi naenda, mimi naenda. I'm in drop out. Mimi naenda. Kuna naendelea. Kuna the master here. Mimi sitaki kusikia watu ati wewe ulimshinda lakini huku maliza sijui mayai 30 zi. Amada. Make sure. Na mada nimekuwa nikikunywa mayai nakwambia. Make sure bro, make sure. Make sure. Muda, usi ukienda usi. Kaende, kaende. Kaende. Ya dida. Roni ya mtu. Mimi naipiga hii yote yote. One touch. Yote. Yote Buddha. Yo. Yote. Wapilaje? Imekuwa. Imekuwa ngumu. But siku wangu. I've been doing this, eh? Yeah. One time. Ndovu kunia. Kila kina kuambia leo nika tutamea vifaranga. Feel. Tutamea vifaranga. Kaende yote. 3, 4, 5, 6. Yote. Shit. 9, 10. Hiyo ni mayai 10 mara moja. One touch. Ndio nakwambia, nilikwambia juzi nikunywa mayai ngapi? 15. Sijui kama nilikwambia. Uko sawa? Eh. Mimi niko poa. Siwezi. Bob tano zangu. Leo lakini usinipigie nataka pesa. Omboa. Omboa you're a motherfucker. Fuck you. Ata muaora maliza. Sezi muaora. Tatu. Untouch. Pole pole mzee. So si lose or shall give up. Pombo na kunywa. Mimi. Pombo na kunywa maji. Yana jiweza tu mdomo. Nikwambia sijui maji liko ni ya nini. Ati maji liko ni ya nini? Utenda upike hizi zote. Buddha, it's over, man. It's over. Oh, my. It's over. What the fuck? Champion, it's over, man. What the fuck? Buddha. Shit. Finito. Buddha. What you gotta say, Dida? Okay, hii challenge maze nilikuwa nadhani zitashuka lakini imefika fulani kakataa. Kuna mayai sidhani ilikuwa fit ndio imenikatia kabisa. Lakini unaniendelea. Zile za kwanza si zimeenda fit. Kuna moja nikaa ilikuwa sijui aje. Inaweza lakini inaweza. Cheki nimeambia waseni nimekuwa nikifanya hii kitu. Na sizi chochi 30 down. Mtu wangu hata ni vile tu nimeona tu Ata kosa sapa nimemwachia hizi. Nilikuwa nikunywa hadi zake. Amepoteza bubu zake 5. Dida. Nashukuru. Una feel defeated. Ai kosao pia mimi na upata next challenge. Lakini cheki. Next challenge pale tunapiga Marochepe, Chrome, Mikings, inatoka gani ile tena? KC. Cheki. Kunyagi. Jebel. Hapo ndo mtatupata, maybe ndo itakuwa wini yangu. We are reviewing the cheapest liquor in Kenya, eh? Na tunaenda kubai kwa hizo stores ma local. Na kuambia hata tukipata nini, ngango, tutachukua. Ngango, keroro, ndani, nini. You know next challenge. Ndiku yangu hapa nilisha kula pesa yake, roho safi ndiku yangu. Mwanda tushuki hiyo tautano next challenge bado ni hivo. Hata kuwa na tautano sa hiyo, pesa yake ndakula sana. Ndo hivo mtu wangu, peace.